The Greenhouse. I hope you're doing well. Natumai mko sawa. Ndio. Tunaenda kujaribu kuongea kwa Kiswahili. Or Kiswahili tu, sio lazima ikuwe sanifu. And karibuni sana Maisha Maju. Katika hii kipindi chetu tutaongea sana sana kuhusu Maisha Maju, and leo nataka kuongea jinsi ya kupata purpose yako in life. Mm-hmm. Vile mtu ame vile tumekuja personally na hisi kwamba maisha yangu yote ya ukubwani nimeishi huku Poland. Na najua kila mtu ana different journey na nataka tuongele hiyo, so nitaanza na mwanadada kadogo. Umesikia nimekuita mwanadada? Asante. Yeah. Mi jina langu ni Kadogo, kama vile mmesikia. Kadogo ni jina nilopewa na mama. Nilizaliwa nikiwa mdogo sana, sisi wote wadogo, lakini nilizaliwa miezi tatu kabla. Mmesikia mara ya kwanza? Yeah. Sa vile nilielezo, mama alishika hivi akasema, oh, Kadogo. Nikatumia ilo jina mpaka nilipofika miaka 17, nikitaka kwenda kuchukua pasipoti. Ndiyo nikasema nitatumia Kadogo. Mama kaniambia sasa imefika mwaka wa kuacha Kadogo, anaitwa Florence. Nikasema nitaandika Florence Kadogo Nyawade. Sasa hiyo Florence ni jina la kupatizwa, lakini mimi sikutumii. Kadogo ndio jina langu. Hata hiyo hatutumii sana. Florence hata tunashtuka na kuna Florence. Hata kutafuta mjeze Florence hapa kwa sababu. No, hapa ndio huyo aishi hapa. Hebu uliza kwa jirani. Nimemwona. Yeah. Kuna wakati mtu alikuwa alafu nilipoenda Ulaya mara ya kwanza nilishukia Vienna. Which year? Mwaka wa 1984. Mwezi wa 10 tarehe 14 nakwambia, baridi. Kuna watu wanatamani snow inaitwa nini Kiswahili? Kuna watu wanatamani kuona snow, theluji. Mimi niliona hivi nikasema nirudishe kule nilitoka. Ningeingia hilo, ningepinduka hivi nimwambie piloti nirudisha nini ndege ya nyumbani, nisingeishi Ulaya. Hiyo ni kitu nasema kutoka moyoni kweli. Sasa nikija nikafika Ulaya, nikaishi, nilikaribishwa vizuri na hao watu walikuwa wamenitumia barua ya kuwatembelea. Kesho yake nafikiri sijui ilikuwa Alhamisi, siwezi kumbuka lini, miaka 36 zilizokwisha. Lakini nikaambiwa utaenda kwa ofisi ya kwa kuandikisha utafanya kazi. Nyumba ndio kazi, nilipata apartment. Hey. Yeah. No. Nimetoka kwa nyumba ya mama, nimewacha mtoto wa miezi 5. Oh. No, miezi 9. Mezitisa. Sasa mimi najua naenda Ulaya kutembea, nirudi. Kufika na ndoa kazi. Na apartment, wacha kwanza apartment yangu. Niko na bedroom pale kwa kulala. Kama ni kuzuri, kwa kuzuri hata. One bedroom to bedroom. One bedroom na jikoni na balcony, ilikuwa ghorofa 4. Ghorofa. Salzburg. Salzburg ni city ya matourist sana. Okay. Sasa kuishi hapo, siku ya kwanza ya kwenda kwa maofisi, tukaenda nikapata permit ya kufanya kazi. Mama akinipigia simu, namtumia pesa. Sina kazi. Sina kazi? Na nyumba. Na kuna mtoto nyumbani. Mtoto yuko nyumbani. Sasa nikasema mtoto namtaka. Baada ya kuishi miezi 9, nikarudi nikachukua kijana wangu nikaja naye. Okay. Sasa ukiniuliza mpaka wa leo, mimi usema bado niko na ile, ningerudisha hiyo ndege kule, mimi singekuja Ulaya. Ungerudi. Lakini nikiangalia uzuri wa hizo miaka niliishi Ulaya, ilinibadilishia maisha ya watoto wetu nyumbani.
mimi mwenyewe niliteseka sana shule, nikienda shule. Niligonga milango za watu asubuhi. Nikiwa nyumbani Kenya. Nilibisha milango za watu asubuhi kuitisha pesa ya basi ndio nipande basi nikimbie kwenda njia Kabete nishuke Aga Khan High School. Kifika mlangoni Mohamed naye ananingojea. Mohamed list yangu alikuwa askari wa mlango. Anaangalia kwa kulikuwa na majina ya wale wakubaliwi kuingia. Watu wajalipa school fees. Mimi sikulipa school mpaka form 4 hata nilifanya mtihani na nikaanguka vizuri sana. Lakini unasema nini hapo? Yeah, nilianguka vizuri hiyo certificate mpaka wa leo mimi furahi kwa sababu kama singepata hiyo certificate nilimaliza form 4. Yeah. Naona? Singefika pale nilifika sasa. Sikuwezi mimi muuguzi na mabiashara zangu. Unalipa watoto school. Nasomesha watoto wengine sasa. Amesomesha watu yeah. Na hata nilipofika Ulaya ningesema mimi basi nimefika sasa wacha nianze kununua nyumba, sikatazi mtu anunue nyumba, niendeshe magari za juu nianze kuishi maisha ya Ulaya. Lakini ile shida nilienda ilifanya na mimi sitasahau nyumbani. Nikaambia mama watoto wetu hawatafutwa shule. Watoto wetu hawatagonga bisha mlango ya mtu asubuhi nini. Sasa hiyo ndio ilifanya kaendelea kuzidi kuishi Ulaya mpaka miaka huu nimemaliza miaka 36. Ni kipi ambacho kilikuwa kinafanya kwa hiyo kwa sababu una mtoto nyumbani ashakufuata. Ni kipi kilichokuwa kinakufanya yani unazidi kuwa na hiyo hamu ya kutaka kusaidia kwa sababu sio lazima. Na najua ndio umeteseka lakini uliteseka wewe. Ukuteseka labda unaelewa kama kuna shida huwa ni very personal sio ya kila mtu. Kwa hivyo ni kipi kilifanya ukazidi yani kusema ndio najua sitanunua gari kubwa, sitaishi you know maisha ya kifahari lakini nitazidi kusaidia watu nyumbani. Mpaka sasa hivi ume turn 60 bado una watoto na washughulikia nyumbani na kila kitu. Ni kipi na wazee pia. Vile wanavyosema mtoto mleavyo ndio akuavyo. Mamangu alikuwa ipo hivyo. Mama alikuwa ni mtu wa kusaidia watu. Sisi tungekosa chakula sasa tutapata chetu kidogo na ikibaki ikiwa ni mifupa ama ni nini zile watu utupa sisi tukao tunachanganya zote zinawekwa kwa sahani. Nje kuna mahali pa kutupa takataka. Alafu unaona wenye hawana manyumba wakienda wanaenda kutafuta hapo na hapo watu wanatupa chote mpaka watoto walivyo. Sasa mama anatuambia kuliko waende wakashughulike wakitafuta huko wapatie nini. Ikiwa iko kwa sahani kwa sababu hiyo ndio wanaenda kutafuta pale. Sasa unaona hiyo ni kitu wa usahau. Ndio. Unaona? Tukipika kama mama amepika mboga na rafiki yake kule sio amepika nyama. Tunapita na kasukuma wiki kadogo tukipeleka kule na huyo mama naye anamsaidia na kanyama. Sasa sisi pia tumekula nini? Supu ya nyama. Sasa ni kitu tulilelewa nao. Lakini mimi hiyo ni kitu nilipewa na mama na ndio kitu mpaka wa leo. Na sifanyia ati ni mtu baadaye kusema kadogo ni mzuri wacha ama natafuta kura. Niko ndio hivyo nilivyo. Lakini nitakupigia tu. Ukiniomba nitakupatia. Kuna kura yangu. Wa 28 years. Okay. Bado mdogo. Nilikuwa natembelea marafiki Ulaya, narudi nyumbani, maana nilikuwa na bwana, nina mtoto. Huwa napenda kusafiri sana. Lakini nikapata opportunity ya kusoma, so nikaenda Ulaya, nikasoma UK. Nikarudi nyumbani after 2 years. Nikafunga virago, tukaenda South Africa. Kwa hivyo, tukaishi South Africa for about 16 years. Alafu ndo tuka relocate, tukaja Holland. So, yari nimekuwa umeishi majuu. Kwa wale ambao hawajui, majuu ni Kiswahili ya Kenya, ya Ulaya. Kumaanisha umeishi Ulaya, yani sio nje ya Kenya uko majuu. Uko majuu Dubai, Uganda. Ni Uganda pale majuu. Naelewa. Majuu. Exactly. Kwa hivyo, yeah, lakini maisha ya majuu iko na advantages na iko na disadvantages. For me, disadvantage kubwa sana
imekuwa kwa familia. You know, you miss your friends, una miss familia. Kuna ile support system, eh? Ndiyo. Hawezi kuipata anywhere. Kuna ile, you know, ile support ambayo, it's very difficult to replicate it anywhere else. Yeah. Ningependa kukuuliza, katika maisha yako, umetoka nyumbani, umekuja kusoma. Yes. Kisha umefika na una mtoto. Mm-hmm. Alafu sijui kama ungependa kutuambia kuna kipindi fulani unasema uliugua sana. Mm-hmm. Naweza taka kujua kwa sababu ndio imeform purpose yako sasa hivi. Mm-hmm. Kwa wale ambao hawajui, mm-hmm, sijui jinsi ya kusema how do you say cervical cancer na Kiswahili. Hata mimi sijui. Lakini kansa inaitwa vipi na Kiswahili? Kiuguzi cha kansa. Now we need to Google this. Tutachukua Google. Hebu tuangalie. Saratani. Saratani. Saratani ni kansa. Kwa hivyo saratani ya kizazi. Saratani ya kizazi. Kizazi kenyewe ama kizazi. Saratani ya kizazi. Ndiyo. So kuna kipindi fulani unasema umeugua. Niliugua. Ugonjwa wa saratani. Mm-hmm. Na wakati huo vile unasema, mm-hmm, wewe kwa maisha yako, mm-hmm, familia, mm-hmm, hiyo support ya familia ambayo ilikuwa inakupa ilikuwa muhimu sana. Sasa umefika majuu, uh-huh, umeugua, uh-huh, na ni ugonjwa wa saratani, uh-huh, and that is very big. Ni kitu kikubwa sana maishani. Mi kwanza yani hata sitaki kumjua mtu ambaye ana cancer. Yeah. So how was it? Kani ya London, kamambe cousin wangu. Eh. What is cousin wangu? Binam. Uh-huh. Binam. Binam wangu. Eh, cousin. Nikamwambia tafadhali nitafutie nyumba, yeah, nitafutie flat. Akasema, mimi sikutafutie flat, wewe utaishi hapa na sisi, umalize shule kwanza, alafu kishamaliza sawa, unaweza enda kule unataka kwenda. Nikasema, haya sawa. But that was the best thing, manake vile niliugua, at least nilikuwa na familia. You know? Ndio. Alinipatia support sana sana sana. Actually kama ningekuwa peke yangu ingekuwa sasa pengine story nyingine. Yeah. Nilipata pia support kutoka shule, librarian wetu pia alikuwa kutoka Pakistan. Alisaidia sana. So nilisema kuna advantages na kuna disadvantages. Advantage moja ni ya kuwa ukija majuu, yeah, unakuwa close na watu ambao you never thought. Ndio. Unaweza kuwa close nao. Yeah. Sasa kama yeye alikuwa Mpakistani, rector wetu shule alikuwa Mhindi, na akaniambia walini support na huyo rector akaniambia bibi yake anatoka Mombasa. Mimi nilizaliwa Mombasa. So you know you form another family. Yeah. So hiyo pia ilisaidia sana, lakini being far away from home, nilikuwa tunataka mamangu, yeah, but nilipata support anyway. Yeah. So, katika, sasa miaka imepita, let's say close to miaka 20, karibu miaka 20 imepita, na sasa umeugua ugonjwa wa saratani, umepona, umehamia huku, ni nini, na naelewa kwa sababu ya kile ulichokipitia, ungependa watu wengi sana wajue, yani jinsi ya kupimwa, waende wakapimwe, hiyo papasi yako we una feel, umeweza kuifulfill ukija huku kuliko vile ungefanya ukiwa nyumbani. Definitely. Ah, okay. Nyumbani kuna myths nyingi sana. Ah. Kuna wale ambao wanasema watu huugua na huo ugonjwa kama umeanza kufanya mapenzi mapema. Hakuamini. Mimi sikufanya hivyo. Lakini watu wao wana ukiwaambia tu watasema hawataki kupimwa, manake kuna myths nyingi sana. Yeah. So, at the time ilikuwa bado fresh sana. So,
ili take some time kabla nianze kuliongelea. Na niliweza sasa kuliongelea ni vile nilihamia Uholanzi. Hapa sasa ndio nikafika na kitu ya kwanza nikasema, tafadhali nataka kujua vile naweza nikapima, manake kila mwaka lazima nipime kwa sababu niko na hiyo history. Oh, kwa hivyo ukiugua saratani wa kizazi lazima kila mwaka uende ukapime. Kila mwaka uende upime. Nafikiri UK sometimes it's even every 6 months. So lazima uangalie, manake inaweza rudi. For some people huwa inarudi, for some people hairudi. So ina depend tu na mwili wako. Ndio. So nikasema, hiyo ni kitu ya muhimu kwa sana, wacha nitafute. Ndio nikasikia, hapa, madaktari hawafanyi hivyo, lazima utapata barua ukishajiandikisha kwenye municipality. Hasa mkajiandikisha. Hiyo pia ni hado kubwa sana majuu. Sana sana kama hapa, sisi tuko Uholanzi, tuko Holland, Netherlands. Na huku nilipata vitu ni tofauti kwa sababu mimi, Kenya kwa mfano, nikijisikia siko sawa, nimejisikia tu, labda kichwa kimeniuma ama nini, nitaenda niseme, naenda kwa daktari. Huku sio hivyo. Na hata ukienda kwa daktari, bado si yule daktari yule ndio mpi. Yani kuna yule wa kukagua, wa kuangalia huyu anakufa ama tucheze chini. Ngoje. So nikasema hapana, wacha ni. Sasa ndio nikasema, kumbe huku vitu viko tofauti hivyo. Sasa nikaanza kuuliza watu, marafiki zangu, umepata barua. Maanake mimi vile tu nilijiregister nilipata barua. Sasa nawauliza, mtu hakuna ambaye ananiambia amepata barua. Nasema lakini haukapata. Nasema utapata. Wengine wanapata lakini iko kwenye language nyingine, iko kwa Dutch. Sasa wengine watu wanapata lakini hawajui. Unaona? Ama unaweza pata, unaona ni muhimu lakini hauna mtu wa kukutranslatea. Okay, kama uko na time utaiweka kwenye Google ama nini ama nini, lakini saa nyingine unajua maisha ya majuu ni magumu. Yes. So saa nyingine watu hawana hiyo time. Ndio nikaja nikasema, nikaona kuna venye lazima nisambaze niongelee hilo jambo. Nikaanza kuambia, tafadhali look out for that letter. Angalia hiyo barua, nikaona hapana. Wacha nifanye research. Nione watu wa diaspora, wanawake wa diaspora wakija Uholanzi, wana respond to screening. Nikapata most of them actually don't. Kuna wale ambao wanajua lakini pia kupostpone. Kuna hiyo pia. Ya kwa sababu Ulaya kuna vitu vingi sana. Labda kwa mfano mimi nina kazi nalipwa. Nikitoka nitakupatia example ya Holland kwa sababu kusema kweli. Haya, kwenda unalipa insurance kama 1000 ya Kenya, 1000 11 hivi. 1011 1012 ya Kenya. Yes. Kila mwaka. Kila mwezi. Alafu kuna hiyo on risk. Kuna ile pesa wanakata. Hiyo pesa yenyewe ni kuanzia 300 sijui 1000 ya Kenya. No, 1040 ya Kenya. Kwa sasa ni ya Kenya. Sasa mimi nitachapa hesabu niseme, mimi hii mwaka sijaugua. Hapana. Hii mwaka nimelipa 120 euro kila mwezi. Kipindi tu kwa sababu mimi imenitokea. Kuna siku nilianguka kwenye airport. Nilifungua macho nikaona wameita ambulance. Nilisikia kuchapa mtu kwa sababu hiyo ni pesa imeanguka. 900. Hiyo ni pesa imeanguka. Ndio mtu amenitia, ni msamaria mwema amenitia ambulance. Lakini sasa nafikiria Mungu Baba. Milioni moja ya Kenya. Hii sasa hii ni pesa tena nitalipa na ndio amewaambia muite ambulance. Ni chakula ndio siku nimekula. Lakini unaelewa, so ndio maana hizi ndio labda shida ambazo mimi umeni
wananitumia barua. Hii sasa hivi labda kwa mfano sasa nimepata barua Oktoba. Oktoba ni kidhubutu kwenda kwa daktari. Nitapata nini ya 4000 kabla mwaka haijaisha. 40,000 kabla mwaka haijaisha. Na hiyo inakugonganga hapo January. Yeah. Nyumbani school fees umelipa. Nini? Huko umelipa. So we imagine hata mimi naweza angalia hiyo barua niseme cheza chini. Lakini sasa unakubaliani na hiyo. Sasa hiyo sikubaliani na. Ndio pia huwa napenda kusambaza hizo maneno. Manake haulipi hata senti moja. It is free. Haulipi. Sasa kwa hivyo watapata kwa insurance. Watapata kwa insurance. Basi hata mimi. Okay, please wana pre screening. No. Kukosa usilipe hiyo pesa nini ukiwa mgonjwa itawakosa pesa mingi zaidi ndio hiyo test sasa simngezewa hii kuingo na kuisha kesho hata ya matiti kitu kifika 50 nafikiri lakini mbona nisiende saa hii haya matiti kifika 50 sasa ukienda nyumbani uende Nyumbani wanaanza mapema. Nyumbani unaweza itisha. Si unajua sasa hii ndio maisha maji unataka mjue. Huku uendi kwa daktari atumie. Nataka mimi mara ya kwanza nilienda nikasema I want to go to see the gynecologist. Nikaambiwa why? Warum? Warum? Kwa nini unataka kwenda kwa daktari? Na siwezi kuzaa. Unataka kuzaa. Unataka kuzaa. Unataka kuzaa. Unataka kuzaa. Mimi kwa nafikiria ni unajua nifunga tuende Kenyan style. Yes. Asienda useme, enda useme unataka kwenda kuona daktari. Hata kuna time daktari wa ngozi naambia hapana, mpaka si ndio. Kwanza huyo wa ngozi. Huyo wa ngozi nilitisha, nilitisha mpaka niko like daktari wa ngozi siwezi lala usiku. Exactly. Ndio unapata. So hapa hiyo ndio pia handle nyingine. Lakini sikujua. Hivyo it's covered. Alafu pia usipopata barua. Unaweza kwenda kwa houseats wako, daktari, GP. Umwambie sijapata barua yangu lakini ningependa. Yeye mwenyewe atakuwa arrangee. So you, actually si lazima ungoje. Kuna maugonjwa, kuna maugonjwa kama unajua kwa katika kwa familia. Yes. Ukienda nao kwa daktari wako house at no daktari. Ndio kabisa. Sasa kama familia yetu sisi tuko na blood pressure. Unaona na mimi nilipoanza nilipatikana na blood pressure mapema nikaenda akanipatia akaniambia wewe yako ulipata kutoka kwa baba na kwa mama. Kwa sababu alifuata historia yangu akaniambia yako tumejaribu kurudisha chini ni ngumu wewe yako lazima na dawa. Unaona? Sasa ukikuja na kitu ambie kwetu kuna historia ya ugonjwa kama hii na hii wanaamka. Unaenda unaambia daktari mzungu, ona niko na madhundo, sijui nina nani, nina vitu kwenye uso. Kwa sababu I had a very bad reaction kutoka na zile dawa nilikuwa nakunywa. Ananiambia hapana hizo zitaisha. Kuisha kwetu sisi weusi ni tofauti. Sasa mimi najiuliza hivi mimi msichana mdogo mrembo mnavoniona? Alafu najiuliza sasa mimi nitaambia nini watu? Hizi ni nini kwa uso? Ilifika mahali ukweli nilienda nikalia kwa daktari. Jumko anasema, nataka kwenda kuona dermatologist. Nay, iko mingi hapa. So siku ingine nikamwambia mimi sahi hata sina confidence. Hata chali yangu akienda kunishika nasikia vibaya. Wanapenda vitu kama hizo. Kwa sababu wana depression. Depression ni dawa milele. Huyo atapata depression kwa hivyo wacha tumpeleke. Ndio nilienda nikaona ni dermatologist. So ninawaambia tu mkae mkidosa zingine unadanganya kidogo usidanganye sana. Lakini nuclear ugonjwa za nuclear family you should really because first of all unapitishia kwako wewe mwenyewe unajua vile unaweza chibika. Na pia watoto wako. Unajua hizo mara nyingi napitishia mtoto labda mtoto wako hawezi kupata lakini mtoto wa mtoto wako. Lakini unajuaje hizi nuclear? Kwa sababu sisi labda wengine wetu tunatoka zile enzi za kurogwa. Unajua tunatoka zile enzi za kurogwa. Naumwa na kichwa baba alikufa ghafla. Ama nani sijui unaelewa? Like atujui vizuri. Kwa hivyo hapa kuna jinsi wanaweza kukutibu waangalie ni nini.
asa, iko katika familia. Yeah, lazima tu uwape historia. Historia yako ndio ita decide. Narudi kwa mwanadada, tuambie papasi yako majuu, umekuja lini, umeishi muda upi, how did you find it? Mimi naitwa Nelly, nimekaa hapa Uholanzi. Miaka 12 na sasa, nenda miaka 13 nafikiri. Nilikuja kusoma, nikapata bwana. Uko umeshapata degree ama ulipata? Ulipata moja. Zilikuja together. Kiasi yo. Ulibarikiwa. Madabu dabu. Dabu dabu. Wow. Kwa hivyo ilikuwa miaka, mwaka, hizo miaka 4 kukolewa na kwanza shule. In fact, mwezi, the same month, ilikuwa kama kukimbia marathon. Ilikuwa very hectic. Na vile Debbie amesema, kukosa familia huku. Juu nyumbani, uko na watu. Mko mko pamoja. Dada ako hapo kando, majirani, watoto wanacheza. Mama anaweza enda kazini, anajua watoto wako salama. Unajua? Lakini hapa ni wewe unashughulikia kila kitu. Dukani, watoto kuwachukua. Na yote unaifanya peke yako. Sasa nyinyi mnajipanga wote. Kwa hivyo hizo miaka 4 zilikuwa za upesi sana. Like fast paced. Yeah. Kwa hivyo hizo miaka za kwanza zilikuwa, kwanza nilikuwa naishi na dada yangu kabla niolewe. Alafu sasa nikaolewa, nikaanza maisha yangu. Hizo miaka tuseme 6 ilikuwa mimi na familia kujijenga. Yeah. But sikuwa nimesahau nyumbani. Hata vile niliingia, juu nilikuwa nimeanza kushughulika na watu wa mama na watoto wa shule nikiwa bado nyumbani. Juu nilisomea county ingine kutoka iliyo Swambie to sio the same county. The same. Mbali na nyumbani, nilienda kusomea kwingine. Oh. Na huko kwingine ndio nilianza kufanya majira? No. Initiatives na projects za mama na watoto. Kwa hivyo vile nilikuja huku, siku koma, niliendelea. Ndio polepole, lakini sikuwa na kazi. Mmoja hapo unafanya kazi ya kubabysit, kuchunga watoto, kusafisha nyumba ya mtu kidogo, ili kusaidia watu nyumbani. So siku koma na hiyo, but the first hiyo miaka 6 ilikuwa at least familia, but bado kujenga watu wa nyumbani. Na nashukuru kwa sababu kutafuta community hapa, ilibidi nitafute sa kanisa. Sasa kanisa hiyo inakupa like a connectivity. Sasa, wewe ni mtoto mzuri, si tulianza na kwenda out. Community, ni wapi wa mlambezi, wa mnyonezi, ni wapi. Kanisa. Respect. Sasa hapo kanisa unapata na watu wa nchi zingine, unaona vile wanafanya. Sasa hapo ndio initiative, hiyo project ikawa kubwa. Juu mara kwanza nikapigiwa simu nikaambiwa, oh, kuna mama amekuja, amefiwa bwana, na mtoto alikuwa anafaa kwenda high school, so form 1 hana pesa nini. Sasa mimi nikashare na group wangu wa Bible study, wasana tu wadogo, 25 years 20. Nikasema jituko tuna share problems, prayer needs, blah blah blah, what's happening. Nikasema mimi niko na hili, nikasema tu. Sasa mmoja akasema, usijali, nitamlipia mwaka mmoja. Wow. Wacha tukalipa. Sasa chini kilifanyika, si watu walisikia. Sasa watu wanashanga, ule si alifiwa. Babake si alifiwa. Anaendaje shule? Shule mzuri, amelipiwa na nani? Watu wakajaa kanisani, watoto wakajaa. Hao pia wanataka kulishwa, wanataka kulipwa school fee because wamesikia. Pale wanalipa school fee. Yeah.
kazi. Mimi nashukuru nilichukua hiyo assignment ndani ya moyo. Exactly. Ilikuja na ikaingia na nashukuru Mungu kwa sababu pia akafungua njia. Nikakutana na watu ambao walikuwa wanataka kufanya hizi vitu. Hizi projects. Kanisa nililihamia tena Maastricht wakasema tunatafuta jinsi ya ku give back. Nikasema ninajua. Ninajua. Ninajua, nitawaambia. Now for the last more than 7 years. Wow. Wamekuwa wakifanya hivyo na ndio pia mimi nikasema wacha wafanye hiyo na mimi nitafunza wengine ku kuvua samaki. Sio utawapatia tu samaki, utawafunza kuvua. Manake sasa wanasomesha alafu huwa the disappointing things nyingine ni umesomesha mtoto amemaliza haya kazi hamna anakuambia na kuomba kazi sasa umefanya vizuri sana manake una connect ndio vitu viwili unajua sasa wakati mwingine ninapata wazo ama nashindwa jinsi ya kusaidia nyumbani na labda ningependa tuongee kwa sababu kuna muda na huwa nahisi kuwa kuna entitlement fulani inaingia katikati hapo ni kweli yani kuna inafikia mahali wewe hupaswi kuwa na maisha yako usifanye kitu fanya usiende mahali usikule kitu wasikuone umesafiri sijui umeenda wapi kwa sababu utakula nini na ningependa tu kujua nyinyi mlideal nayo vipi kwa sababu mimi nina roho ya kusaidia yani tena siku zote nikilala nikiamka naambia Mungu nipatie changu na nipe vingi ili niweze kusaidia wengine. That is what I want. Mimi yani nataka tule wote. Kama ni party ni party. Kama ni kujienjoy ni kujienjoy. Kama ni shule watoto wasome, kama ni kuvaa tupendeze. You know? Lakini kuna muda mwingine yani nasikia unasema itaishia wapi cha kwanza na hiyo hainisumbui kwa sababu na feel kwamba hiyo ni kazi ya Mungu lakini kuna kitu ambacho kinachoniudhi ama kinanikera ni wakati sasa inakuwa entitled mazoea ama mwingine hujafikia kumsaidia mwingine hujafikia kumsaidia lakini anatoa neno ama wanatoa neno huyu tangu aje amesaidia nani huyu tangu afanye hivi amesaidia nani paka najiuliza hii baraka iliandikwa jina langu na nini ama ni mimi na ni baraka kweli kweli kama baraka, this is how it feels baraka. You know so nataka kujua nyinyi mme nani mme deal vipi na swala hilo. Thank you for watching this video. Please like, share, comment and subscribe for more. I will surely get back to you with the rest of this video, so watch out for part 2. Bye.